mkono wako ni mkuu. Mungu unaishi, Mungu unaishi, unaishi. Mkono wako Bwana ni mkuu. We Mungu unaishi, unaishi mfalme, unaishi. Uo mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu unaishi, unaishi. Uo mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Mungu Yawe unaweza uo mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaweza, unaweza kwa njia ya radio, wanaotusikia kwa njia ya TV online na kwa njia ya Upendo TV, ungana pamoja nasi, inua tu sauti yako, mwambie Mungu neno la asante, huku kujiweka wakfu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa wafalme, Yehova Elishadai, Jehova Niko, Yehova Nisi, Yehova Mungu unaishi na kumiliki na kutawala. Tazama, wewe ni Mungu wetu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Nasi tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi mfalme. Tazama, wewe ni Mungu. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Na malaika, na maserufi, na makerubi, na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu. Tunakuabudu, tunakuadhimisha Jehova. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya wateule wako ambao umewaleta katika nyumba hii asubuhi ya leo. Ni kwa sababu ulisema nyumba hii itaitwa ni nyumba ya sala. Tunakushukuru Mungu wetu, umetulinda, umetuokoa, umetuponya, umetuinua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hukutuacha tukaanguka katika aibu wala katika fedheha. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda na mkono wako, ukatuinua tena wenye nguvu na afya asubuhi ya leo. Hii ni neema ya ajabu ya kwamba sisi tuitwe watu wako na watoto wako, e Bwana, namna ndivyo tulivyo. Jehova, ndipo tunapowafunika watoto wako hawa walioko hapa na wale wanaotusikia kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu,
Tunasimama na kuomba rehema mbele za uso wako. Yamkini tumekutenda dhambi, rehemu, samehe, achilia dhambi na uovu wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante kwa ajili ya juma hili jipya ambalo unatupa, juma ambalo linaanza mwezi na mwanzo wa siku 40 za Kwaresma. Tunajiweka wakfu mbele za uso wako. Tunaliombea juma hili, tunakataa habari mbaya, tunavunja maroho ya mauti, magonjwa, taarifa mbaya, maroho ya laana, kila aina ya maapizo na manuizo. Tunavunja maagano ya kipepo na nguvu zote za giza. Tunasimama katika lango la muda na kuikomboa juma hili lote na kulitakasa kwa damu yako ya thamani. Bwana Mungu wa majeshi, ninawaombea watoto wako, wale walioko hapa na wale wanaotusikia, wanaopitia kwenye magonjwa, ambao wana maumivu katika miili yao. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na roho ya mauti, magonjwa ya kila namna, maroho ya mauti ndani ya watu hawa. Tunalaani magonjwa yote ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa yote yaliyoko ndani ya miili ya watoto wa Mungu. Tunayeyusha mauvimbe ya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo. Tunangoa mapando yote ya kuzimu, maroho ya uharibifu, hekima zote za kipepo, kila aina ya laana tunazivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rehemu, e Bwana, samehe, ponya watoto wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na asubuhi ya leo ukalituma neno lako lisikurudie bure. Mwana kondoo wa Mungu, ichukue dhambi ya ulimwengu, waangalie watoto wako ambao wanapita kwenye kipindi cha ufukara na kufukarika na madeni na mahangaiko mbalimbali walionayo, wote wanaolia, wenye makesi mahakamani, na juma hili pengine wana kesi zitakazotajwa. Mungu ukawapiganie. Sante maana umesema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Yamkini mwenye haki asiyakanyosha mkono wake kwenye upotevu. Bwana, uwabariki watoto wako, uwashindie, ukawatetee katika kila mahali ambako wanapita, wakaone utetezi utokao kwako. Bwana, ulibariki kanisa, ulizidisha na kuliongeza, na uwabariki watu wako. Tubariki sasa na daima, na heshima na utukufu na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe. Bwana, uwabariki watoto wako asubuhi ya leo, umtume na kusema na mtumishi wako tena, mchungaji Sam, mchungaji Emmanuel Sita, ambaye atasema neno lako asubuhi ya leo. Bwana, umjaze na pembe yake, umpe kibali na nguvu yako ya kimbingu, umpe neema ya kusema na ulimwengu waziwazi katika jina la Yesu. Sema nasi, maana mioyo yetu inakusikia, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana katika siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, na hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha pia ndugu zetu wengine ambao wanatusikia kwa njia ya TV online, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya radio, Upendo Radio, na wanaotusikia kwa njia ya Upendo TV. Tunawakaribisha sana katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana kwa ajili ya neno la Mungu asubuhi ya leo, ninawiwa kutangaza matangazo machache. Kwanza kabisa, juma hili ni juma la Kwaresma. Tunategemea kuanza Kwaresma siku ya Jumatano. Kwa hiyo Jumatano ya kesho kutwa ni Jumatano ya majivu. Na ninatumia fursa hii kualika katika Jumatano ya majivu. Katika imani ya Kikristo, Pasaka ina nguvu kubwa sana ya kiimani na ina maana kubwa sana ya maadhimisho katika mwaka wa kanisa. Na kwa kweli Jumatano tunaanza maombi ya siku 40, na sisi hapa
huwa tunakuwa na maombi maalum ya kufunga, na kama ambavyo nimesema, kufunga sio kufunga chakula peke yake. Kuna wengine ambao wanafunga wanavaa, nilishatangaza na kufundisha aina ya mifungo kwamba kufunga sio chakula peke yake. Wapo watu ambao wako chini ya under treatment ya kidaktari, wengine wanatumia dawa mbalimbali na ambazo miili yao, na ili wa survive hawawezi kukaa bila chakula. Lakini tuna namna nyingi ya kufunga. Ninafurahi sana mwaka jana nilikwenda Marekani kule Kentucky, kukutana na ndugu yetu mmoja ambaye aliungana pamoja nasi akafunga kutembelea gari lake, akawa anatembelea public transport America. Marekani shughuli ya kutembea, na unafanya kazi wakati mwingine overnight, unafanya kazi kwa masaa wao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anafanya kazi masaa ya usiku. Lakini kuna wakati mwingine alikuwa anatembea, akikwama kabisa anapigia rafiki yake simu, jamani naomba mnisaidie mje kunichukua. Mbona una gari? Anasema niko kwenye maombi ya kufunga, sigusi gari yangu paka Bwana atakaponitendea. Na ni miongoni mwa watu ambao pia nilipofika niliona lile aliloliombea Mungu alitenda. Kwa hiyo sio chakula peke yake. Kuna watu watakao acha kutumia matumizi marefu ya simu, unaweza ukapunguza na ukatumia kwa kiwango kidogo. Maana ya kufunga ni kuwa na self discipline. Ndio maana ya kufunga, kuwa na self discipline. Kuna ambao wata discipline kuvaa nguo moja, nguo ya aina moja. Wengine wanapenda kuvaa nguo nyeusi kwa muda mrefu, akibadilisha nikauka ni kuvae bandika bandua black kwa siku zote. Na kibiblia tunaheshimu sana, kwa sababu nguo nyeusi zinakwenda kwenye maombolezo. Lakini pia tunakufunga kwa namna mbalimbali. Kuna kufunga kwa namna mbalimbali ambako unaweza pia ukajidiscipline, ukawa na nafasi ya kuwa na muda mrefu wa kusoma neno la Mungu, muda mrefu wa kuomba, muda mrefu, mambo mengi ambayo siwezi kufafanua hapa. Kila mara nimekuwa nikisema, wengine wanaweza wakafunga wakapunguza vyakula vya aina fulani, wengine wakakataa kula nyama. Kila mtu ana namna yake ya kufunga. Lakini pia kuna hawa mabingwa wa kufunga chakula kabisa, nayo pia ruksa. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo kuna aina nyingi za kufunga. Na ili ufahamu, kuna siku moja Elisha mwanamke Mshunami alienda, na alipofika akamkuta Elisha na akamwambia, mtoto wangu tayari amekufa. Na Elisha akamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu uende nayo. Mtu akikusalimia njiani usimjibu, na wewe usimsalimie mtu. Ni aina ya kufunga. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwa mtu maarufu kama mimi pengine, au wachungaji hawa, watembee huko barabara, Bwana asifiwe mchungaji Kimaro. Lakini mtumishi ibada ya leo Morning Glory. Lakini alikuwa amebeba fimbo ya Elisha, na ilikuwa ni aina ya kufunga. Kwa hiyo kufunga kuna eneo pana sana, ijapokuwa watu wengi wanaamini kufunga ni kwenye chakula peke yake. Kufunga kuna maana pana na kwa namna pana. Kwa hiyo kuanzia Jumatano tunaanza hayo maombi ya Kwaresma, na nasimama hapa kutangazia watu wote mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online na wanaotusikia kwa njia ya radio, ya kwamba Jumatano ya majivu ibada itaanza saa 12 jioni. Ni ibada ya aina yake. Tunataka tuanzie hapa kwenye madhabahu kwa hizo siku 40 za Kwaresma. Na ikimpendeza Mungu, Mungu amenituma na neno la kutembelea la mwezi mzima wa hizo siku 40 za Kwaresma, na nitaanza kufundisha na kuhubiri kwenye hiyo ibada kwa neema ya Mungu endapo utaniombea. Hivi kuna watu wanaoelewa hapa? Kwa hiyo ninawakaribisha sana kuanza. Panga ratiba yako, panga upangavyo. Lakini Jumatano ya majivu tunaanza hapa pamoja. Tafadhali ninakuomba usikose. Ibada itaanza saa 12 jioni. Platform choir ni tarumbeta Henry. Tarumbeta zote 70 ziwepo hapa, na kwaya nyingine zote za usharika. Na ni ibada maalum
Mheshimiwa katibu wa baraza Dr. Kisiombe wahakikishe kabisa kwaya zote ziko kwenye uniform siku ya maadhimisho ya Juma la Majivu. Tunaanza hapa Jumatano ya Majivu. Ni ibada ya aina yake kutokea na Mungu ameipanga katika moyo wangu. Naomba usikose kufika katika siku ya Jumatano ya Majivu. Hebu mwambie jirani yako, karibu kwenye ibada ya Jumatano ya Majivu. Hakikisha umefika. Tutaanza maombi. Tutakuwa na prayer points za kutembelea za siku 40. Mambo ya kuombea katika hiyo siku 40. Prayer points ambazo tutatembea nazo katika hizo siku 40 za maombi ya kufunga. Tafadhali usikose kufika katika ibada ya Majivu siku ya Jumatano. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa mabibi na mabwana, siku hii ya leo tunamshukuru Mungu tena katika juma hili. Tunamleta kwenu mchungaji ambaye atakuwa zamu katika kufundisha katika ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, isipokuwa Jumatano nitafundisha peke yangu. Na ninamleta kwenu mchungaji Emmanuel Samuel Sita, mchungaji kutoka Diocese ya Mwanza ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa katika chuo chetu cha ustawi wa jamii kwa program ya master's degree. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Emmanuel Sita ambaye tulimuomba pamoja na majukumu mengi walionayo hapa chuoni na ni jirani yetu hapa chuo cha sayansi ya jamii, lakini yeye ndiye atakayekuwa zamu katika siku zote za juma hili. Natumia fursa hii kukaribisha mchungaji Sita, kwanza kukushukuru kwa kukubali kushika kijiti hiki cha ibada hii ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Mungu wa neema akutie nguvu. Tungempigia Bwana tena makofi mengi. Haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii kwa ishara ya kwamba tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni kuombe usimame kwa miguu yako ili nisome neno la Mungu. Ikiwa una Biblia, naomba uchukue Biblia ufungue kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo, Rubeni na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Benyamini na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena kukitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisiri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali,
na kila namna ya kazi ya mashamba kwa kazi zao zote walizo watumikisha kwa ukali. Naomba nikome hapa, lakini ukipata muda ufuatilie mpaka mstari wa 22. Niombe ufunike macho yako niweze kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu liye hai, wewe ndiye umeifanya siku ya leo ambao watoto wako wa kike na wa kiume wameacha vitanda vyao vizuri vya gharama, umewaleta mahali hapa kuja kusikiliza ujumbe wa neno lako ili kusudi uweze kusema na mioyo yao. Na mimi umenistahilisha kati ya walio stahili na kati ya ambao hawakustahili, na kati ya watu ambao Bwana wangekuepo wengi ambao wana akili, lakini Mungu umeona ya kwamba siku ya leo niweze kuleta neno lako la uzima. Na mimi ninanyenyekea kwa neno hili na kwa neema hii, Bwana. Nipe nguvu yako ya kuweza kusema na umati huu ulioacha mambo mengi nyumbani kwao wamekuja hapa. Na wengine wako katika mtandao wanatufuatilia kwa namna pekee. Anza nasi, itimisha pamoja nasi katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini. Amen. Kisha nikuombe uketi. Alafu ukishaketi, kwa ishara ya kwamba tuko pamoja, punga tena mkono namna hii. Na kisha mkaribisha jirani yako, mwambie karibu usikilize ujumbe wa neno la Mungu. Nitumie nafasi kwanza kabisa kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye ndiye anayetupa uhuru, anatupa afya ya kuendelea kuishi. Lakini kipekee kabisa nitumie nafasi hii kukushukuru mchungaji daktari Eliona Isaac Kimaro kwa neema ya Mungu ambayo Mungu amekujalia kuwa baba wa watu wengi, na mimi nikiwa sehemu ya mwanao, na zaidi sana kwa kunipa mwaliko huu ili kusudi niweze kusema na dunia nzima. Hii ni neema ya ajabu kwangu, na ninapokea kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa shukrani. Na ni imani yangu kwamba kila ambacho Mungu amekiweka ndani yangu nitaweza kukipeleka kwa watu kwa kiwango ambacho Mungu mwenyewe amekusudia niweze kukifikisha. Wapendwa, baada ya kuyasema hayo, muda wetu hautoshi, tuna dakika 10 peke yake za kuweza kuzungumza habari njema za ufalme wa Mungu. Na mimi niweze kuleta somo hili kwenu kwa muda huu mfupi kwa maana ya utangulizi, na zaidi sana tutazungumza jioni kwa sababu jioni ni muda wa kutosha. Somo ambalo nataka kuwaleteeni mahali hapa limebeba kichwa kinachoitwa Escaping from Disasters. Escaping from Disasters. Hebu tuseme hicho kichwa, Escaping from Disasters. Na kwa lugha ya Kiswahili tunaita, nimekiita kichwa kinaitwa kukwepa majanga. Kukwepa majanga. Na mistari ambayo asubuhi hii natamani kujikita kuzungumza kwayo ni mistari ya Kutoka, kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza na hata mstari ule wa 22. Nilipokuwa ninatafakari tangu nilipopewa neema hii ya kusema na ninyi, niliweza kuingia kutafuta ni nini naweza kuiletea dunia nzima na watu ambao wana kiu ya neno la Mungu. Na ukizingatia mahali hapa pamekuwa ni mahali ambapo pana uponyaji wa Mungu, uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili. Mahali ambapo watu wa Mungu wanapokuja asubuhi wanakula chakula, na chakula kile wanakuwa nacho ikiwezekana wiki nzima. Sasa nilipozungumza habari ya kuescape majanga ama kuweza kukwepa majanga, kwanza kabisa niweze kuleta tafasiri ya nini maana ya majanga. Alafu punga mkono wako namna hii. Kwa tafasiri ambao nilipoingia kwenye vitabu kaza wa kaza, nikapata tafasiri kama mbili. Tafasiri ya kwanza, neno majanga ni neno ambalo lina maana ya matukio ambayo yanayompata mtu
yanayompata mtu ama ni matukio yasiyo ya kawaida yanayompata mtu na mara nyingi yanakuwa na matokeo ya kufanya jambo ambalo sio la kawaida katika jamii. Nitarudia kwamba majanga ni matukio yasiyo ya kawaida yanayompata mtu na mara nyingi haya majanga yanampata mtu kama matokeo ya kufanya jambo ambalo sio la kawaida. Na baadhi ya jamii zinaamini ya kuwa majanga hutokana au hutokea kwa mfumo wa nguvu za giza ama kwa mfumo wa nguvu za makosa ama kwa mfumo wa nguvu za kutotenda haki ama kufanya dhambi. Kwa hiyo nilipopata tafasiri hii nikaingia sehemu nyingine nikagundua ya kwamba ni matukio ya hatari ambayo yanasababishwa aidha na mazingira ama na hali ya hewa ama na mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo majanga haya yako yamegawanyika. Mengine yako majanga ya radi, majanga makubwa ya misitu, milipuko, kimbunga, matetemeko ama magonjwa mengine, kwa mfano magonjwa kama magonjwa ya kansa. Sasa huo ndio utangulizi wangu kwa maana ya majanga. Sasa nikaanza kuangalia ya kwamba je, mwanadamu anaweza kupatwa na janga gani? Nikajikuta ninaona ya kwamba majanga haya yanaweza kutokea kwa mtu kulingana na jinsi yeye anavyochukulia ile hali. Kwa mfano, mwingine asipokula kwa sababu amekosa chakula wiki nzima, kwake inaweza kawa ni janga. Lakini mwingine maisha ya ndoa yake yanapoharibika, anaona furaha haipo, anaona amani haipo, kwake hilo linaweza kawa ni janga. Kwa hiyo kila mmoja mmoja unayenisikiliza asubuhi ya leo, uliyeacha kazi zako, umekuja kuketi kwenye kanisa kama hili, umeketi mahali hapa, ukipiga picha kwenye kichwa chako na akili ya kwako, utaanza kugundua ya kwamba wewe kuna mahali ambapo unalo janga. Inawezekana unapita kwenye hali ngumu ya kiuchumi, hilo linakuwa ni janga kwako. Lakini inawezekana mwingine unapita kwenye hali ngumu ya maisha ya ndoa, ambayo pengine ilikuwa na furaha tangu mlipooana na mume wako na mke wako, mliishi kwa amani, lakini ghafla mambo yameharibika. Kila anayemwangalia jirani yake anamuona mume hafai, anamuona mke hafai, wote wakitazamana sura zimekunjamana, tayari hiyo imeingia janga. Lakini wengine kwa watoto wake, watoto ambao pengine walipendana, aliwaona ni watoto watu wa maana, lakini wamekuwa wengine wamesoma, waliposoma wamewaacha wazazi wao, tayari hilo mimi nimeliona ni janga. Lakini mwingine pengine ulikuwa na nafasi kubwa kwenye jamii ya kwenu, kwenye nafasi ya kazi, kwenye kila mahali watu walikuwa kipita wanatetemeka, lakini ghafla imetokea demotion, mambo hayaendi, na ndipo sasa unatembea hata njia nzima. Kila ukitembea namna hii umekuwa ukiongea peke yako, mara nyingi umekuwa ukizungumza wewe mwenyewe, biashara haziendi, unaanza kusema. Kwa hiyo yote haya mimi nimeona ni majanga, na ndipo sasa niliposoma kwenye kitabu cha Kutoka nikagundua ya kwamba kuna wakati wanadamu wanapita wakati mgumu, kama ambavyo tumemsoma habari ya kitabu cha Kutoka, habari ya wana wa Israeli waliokuwa katika nchi ya utumwa. Tumeona ya kwamba mtu aliyekuwa anawathamini, mtu aliyekuwa ameshikilia maisha ya kwao, hakuwa mtu mwingine isipokuwa ni Yusufu peke yake. Siwezi kufuatilia ama kufafanua kwa kina habari ya majanga aliyoyapata Yusufu, lakini ninachotaka kuzungumza mahali hapa ni kwamba wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, na baada ya muda Biblia inasema ya kwamba Yusufu akafa. Yusufu akafanya nini? Akafa. Yusufu alipokufa, ndipo sasa wale watoto wa akina Yusufu pamoja na watoto wale wa kaka zake Yusufu pamoja na wajukuu, kwa sababu Biblia yangu hapa niliposoma imeniambia ya kwamba kizazi chote kilikufa kile cha kwanza.
wale wote walioingia katika ule mji wa Misiri, kwenye nchi ya Misiri, walikufa wote. Kwa lugha nyingine waliosalia ni watoto wao na sio watoto wao. Nilipokuwa nikisoma Biblia ya Kiingereza inaniambia walikuwa ni watoto na wajukuu. Na kwa historia nina uhakika ya kwamba wale watoto pamoja na wajukuu hawakujua historia kindakindaki, hawakujua kinagaubaga historia ya maisha, jinsi walivyoingia kutoka katika nchi yao. Pengine walisimuliwa lakini sio kwa kina kiasi hicho. Kwa hiyo wanaanza kuteseka, wanaanza kutumikishwa. Na kisa ni nini kinachowatumikisha? Ni kwa sababu ya Farao asiyemjua nani? Yusufu. Mwambie jirani yako, Farao asiyemjua Yusufu. Farao asiyemjua Yusufu. Kwa hiyo niliposoma habari hizo nikagundua ya kwamba kwenye maisha unaweza ukawa unapita wakati mgumu. Inawezekana wewe ndio chanzo, lakini kumbi inawezekana pia sio wewe, isipokuwa kuna mtu ambaye ameharibu, ama kuna mtu ambaye aliyepita hapo nyuma ameleta shida. Kwa ndipo nikaanza kuangalia kwa kina kwamba kwa nini hawa watu wanateseka. Ni kwa sababu ameinuka Farao asiyemjua nani? Yusufu. Ndipo nikagundua ya kwamba inawezekana hata kwenye maisha ya kwetu tunapopitia magumu, ukikaa na kutafakari, lazima utagundua kuna chanzo cha hilo tatizo ambalo unapitia. Hawa watoto hawakuwa na hatia, wala wajukuu hawakuwa na hatia. Ni nini kinawatesa? Ni kwa sababu tu ya mtu mmoja aliyeinuka, naye hamjui Yusufu. Nikaanza kuangalia vitabu kaza wa kaza, nikagundua ya kwamba inawezekana vipi huyu mtu anasema hamjui Yusufu. Nikaanza kupata mashaka. Ndipo nikaingia kwenye vitabu, nikagundua ya kwamba inawezekana huyo Farao anayesemwa hamjui Yusufu, wakati Yusufu anatawala alikuwepo. Haleluya, kanisa la Mungu, punga mkono wako namna hii kama tuko pamoja. Nina uhakika alikuwepo na alijua historia, kwa sababu haiwezekani wewe unachukua nafasi kwenye nchi usijue historia ya wale viongozi. Alifahamu. Sasa kitu gani kimeingia mahali hapo? Nilipogundua ni kwamba ni wivu na tamaa, kama ambavyo inatutesa leo kwenye maisha ya kwetu, kwenye familia, kwenye taasisi na kila mahali. Roho ya wivu, roho ya tamaa, roho ya husuda, roho ya kuona wengine wanapofaidi, kwa nini wao sio wewe? Ndipo akaingia akawaambia hawa Waisraeli hawa tuwatendee kwa nini? Kwa akili. Sema kwa akili. Tuwatendee kwa nini? Kwa akili. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu tu ameona wale watu wanaongezeka kila siku, wanaongezeka. Ni kama ambavyo leo wewe hii ukionekana kwenye mtaa wa kwenu mambo yameanza kukaa sawa sawa, unashangaa hata majirani hawatakupenda tena, unashangaa wale watu wa karibu wanaanza kujitenga na wewe kwa sababu tu ya mambo yako yameenda kunyoka namna hii. Hebu punga tena mkono wako namna hii. Unajua kuna wengine hata kuvaa tu vizuri, ukivaa vizuri tu mtaa mzima wanaanza kutoka kuja kuambizana, mwaka huu amebadilika bwana. Tayari ile ni wivu, tamaa. Mtu akifanikiwa kidogo tu watu wanaingia shida. Wana wa Israeli hapa wanaanza kuteseka kwa sababu neema ya Mungu iko juu yao, baraka za Mungu ziko juu yao, kila wakifanya mambo yote yanaenda sawa sawa. Ni kwa sababu tu walikuwa wanamtumikia Mungu wa kweli, kwa sababu walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Historia inasema ya kwamba Wamisri wao hawakuwa wanamtumikia Mungu wa kweli, waliishi kwenye maisha ya kuabudu miungu mingine ya baba zao, waliabudu vitu, hawakumwabudu Mungu wa kweli. Na siku zote nataka kusema nini hapa? Ya kwamba mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli anaheri, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Ungesema amina, ingependeza kabisa. Na mtu mmoja angesema amen. Mtu wa pili aseme amen. Na watu wote waseme amen. Tukiwa na Mungu, tunapopita wakati mgumu, bado Mungu anasimama na sisi, anasema hata kwenye hili gumu mwanangu ninakwenda na wewe, hata kwenye shida hii
Mwanangu napenya na wewe. Ninawaona wana wa Israeli wanapita wakati mgumu kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kutumikishwa. Biblia inasema ya kwamba hapa wao ndio wakawa wajenzi wa magara ya kutetea chakula. Ni mateso makali, hali ni ngumu, shida zimeingia kwao. Oh, maisha yamebadilika. Ni right kama najaribu kukumbuka kama ningekuwa Mwisraeli. Lazima wale watu walianza kumkumbuka Yusufu. Nina imani ya kwamba wakati Yusufu anatawala, mambo yalikuwa yamekaa vizuri. Neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Lakini kisa tu ya kwamba Yusufu amekufa, mateso yanageuka, yanakuja kwa ajili yao. Wanateseka na familia zao. Biblia inasema wakawafanyia kwa ukali. Wao ndio wa kujenga, wao ndio wafyatua tofali, wao ndio wakoleta kokoto, wao ndio wanakoroga kila kitu, wao ndio hawakuwa nalala. Ukilala unakuta unalambwa kofi, ukisimama tena unalambwa teke. Ni majanga kwa wana wa Israeli, wanateseka wa Israeli. Biblia inazungumza ya kwamba maisha yao yakawa ya shida. Kilio kimeingia kwa wa Israeli. Wanakumbuka habari za Yusufu. Laiti wangesema, laiti angelikuwepo Yusufu, tusingepitia haya. Na mimi najua ya kwamba mtu wa Mungu unayenisikiliza leo kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, na wewe uliyeingia kwenye hekalu hii, iko mahali unapita pagumu. Umeenda kwa jirani, majirani wamekukimbia. Umeenda kwa marafiki, marafiki wamekukimbia. Umerudi kwa watu wa karibu, watu wa karibu wamekukimbia. Ni kama ambavyo Waisraeli walibaki peke yao, lakini walikuwa na Mungu peke yao. Mungu alisimama pamoja nao wakati mgumu. Mungu alisema, wanangu, ipo siku, ipo saa, ninakuja niwatoe hapo kwenye mateso. Ni kama ambavyo leo hii unapitia wewe, ni kama ambavyo wewe unapitia kwamba maisha hayaendi. Pengine umekosa msaada, roho yako imeinama, mambo hayaendi, uchumi umeyumba kwa sababu ya kauli pengine ya mtu mmoja ambaye ana influence. Kama ambavyo alizungumza yule Farao, akasema habari ya kwamba hawa mnaowaona watakuwa wataongezeka. Ndipo hata sisi kwenye maofisi ya kwetu, ofisi haiendi kwa sababu kuna mmoja ameingia anavuta kuelekea upande mwingine. Lakini wakati huu na asubuhi hii ninakwambia mtu wa Mungu, simama na Yesu, simama na Yesu. Wanapokuambia ufai, yeye anasema mwanangu njoo, anakukumbatia, anakuhagi, anakuambia wewe ni mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Wakati wa shida niko pamoja nao. Hata wangekaa vikao, bado Yesu wetu yupo. Alikufa pale msalabani, akafa kamaliza, akasema imekwisha, imekwisha. Kwa John imekwisha, kwa Samuel imekwisha, kwa Yohana imekwisha, kwa Kimaru imekwisha, kwa Magwai imekwisha, kwa mchungaji Maganga imekwisha. Yupo mwanaume kuliko wanaume wote, yupo Yesu. Amesema na mioyo yetu, amesema njoo mwanangu, pamoja na kuteseka, pamoja na sauti ya kichochezi kama ya Farao, lakini bado utaitwa kuwa mwanangu mpendwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, ni jambo gani ambalo Mungu haliwezi? Halipo. Aliwavusha wana wa Israeli. Ukisogea kwenye vitabu vinavyofuata utagundua Mungu akaona kilio cha Waisraeli, akasema yatosha, akasema yatosha. Musa njoo, Musa njoo. Akamuinua Musa, akamwambia Musa, nenda, nenda kawaokoe hawa na shida zao. Maneno yao, maneno ya Farao hayawezi kukukwamisha. Maneno ya wafanyakazi kwenye ofisi hayawezi kukwamisha. Maneno ya ndugu hayawezi kukwamisha. Yupo Mungu mwenye nguvu, yupo Mungu mwenye uweza. Ni mkuu kuliko wao, ni mkuu kuliko Farao. Yupo kwenye mambo ya magonjwa,
Yeye anasema mimi ni daktari mkuu na kwenye maji yeye anaitwa ni maji ya uzima kwa wagonjwa wa kansa. Yeye ni uponyaji. Yeye ni Mungu wa kweli. Yeye ni Mungu mwenye neema. Anaweza kuondoa lililoshindikana kwa watu. Kwa Mungu linawezekana. Muulize jirani yako ni jambo gani gumu unalopitia. Waisraeli wametumikishwa. Lakini baadaye Mungu anasema no, yatosha. Ni swala la muda tu. Ni muda tu. Wengine wanaogopa hata kulala usiku. Kila wakilala wanaona nguvu za giza zinapita. Lakini yupo mwanaume anayeweza kumwambia haya pepo, toka! Nini magonjwa, toka! Na sisi tukisema kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Bwana. Unatoka mahali hapo. Unatembea kwa kulinga. Kwa sababu unaye Yesu, unaye mwanaume wa kabila la Simba, kabila la Juda. Wewe tembea na Yesu. Oh, hata mtaani wakikuangalia watasema huyu ana Yesu. Wakikusengenya wanakuta umeingia upande mwingine. Wakikuta getini kwako wanakuta nembo kubwa imeandikwa tumehama. Hey! Watakuta kibao kwenye dirisha. Tumefanya nini? Tumehama. Tunaelekea Kanani. Wataambia, huyu si alikuwa na ukimwi huyu. Umeenda wapi? Waambie Yesu alikuja akauchukua. Watasema huyu si ndiye alikuwa maskini huyu. Oh, wakiangalia hili ni jambo gumu linalokutesa. Watakuta amehama kutoka kwenye hiyo hali. Watakutana na wewe, wataanza kujiuliza is you? Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Muda wangu hautoshi. Tukutane jioni. Lakini yupo Mungu anayetuvusha kwenye majanga. Kwenye hali ngumu yeye yupo. Na yeye ndio bingwa wa kutoa magumu. Yesu mwana wa Daudi ali hai. Hakuna mwingine. Mkeo anaweza kubadilika Bwana. Akakuona kama nyanya ntole hapo nyumbani. Kweli nakwambia. Mume anaweza kubadilika. Uliyekuwa mnaambizana my honey, my love, my apple, atakwambia nimepata buzi jingine linalonichuna, linalonipa pesa. Lakini sisi tulio na Yesu, tunaye Yesu hapo msalabani. Ndiye anayetushindia wakati wa magumu. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa huruma na matendo. Wewe ni Mungu uliyepo, uliyekuwapo, utaendelea kuwapo. Unajua napita wakati gani. Majanga makubwa yaliyonisonga ndani ya moyo wangu. Na leo Bwana, ninakusii univushe. Niende na wewe katika jina la Yesu. Kama ambavyo tumesikia habari ya wana wa Israeli, ulivyowasaidia, ulivyowavusha wakati wa matatizo, uliwainulia watu, uliwainua kina Musa, uliinua kina Shifra pamoja na Pua, ambao walifanyika baraka kwa ajili ya watoto wa kiume, watoto wa Israeli waliokuwa hawana hatia. Na mimi ewe Bwana, unafahamu napita wakati gani, mambo yangu ni magumu kiasi gani. Ee mwana wa Daudi, unirehemu, unisafishe, unitakase. Majanga ninayopitia, bila wewe siwezi, peke yangu siwezi. Tembea na mimi ewe Bwana. Nimesengenywa mno, nimesemwa mabaya mno, lakini leo ewe Bwana, ninaomba uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Hebu inua sauti yako, mwambie Mungu jambo juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu unayeweza yote. Tujapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, tunapopitia majanga mazito mazito,
majanga ambayo pengine yamesababishwa na ndugu zetu, majanga ambayo pengine yamesababishwa na wafanya kazi wenzetu, majanga ambayo pengine yamesababishwa hata na kanisa. Lakini wewe ni ndiye Mungu mwenye kanisa, unayeshuka kwa ajili yetu, unayeshuka na kutukumbatia, unasema tutoke huko, tutoke tena Misri kwenye mambo mazito. Bwana, asubuhi ya leo ninawaleta watoto wako mbele hii, mbele ya madhabahu hii, Bwana, madhabahu ya dunia nzima, anayetusikiliza kwa njia ya redio. Ni imani yangu ya kwamba anapitia wakati mgumu, yako majanga ambayo yamemsonga maisha yake, Bwana, yasogei, roho imeugua, moyo umeugua, nafsi imeinama. Bwana, leo hii ninawataja mbele ya madhabahu hii, Mungu wa mbingu na nchi, uwawezeshe, uonekane kwa ajili ya matatizo wanayoyapitia, iwe ni nguvu za giza. Toka, achia, toka, achia, toka, achia hali ya ukaufu na ukengeufu, toka, achia, toka, achia manguvu ya giza, maroho machafu ya kuzimu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Wewe ni Mungu unayetuwezesha tunapoendelea kusafiri na wewe kila mahali, mahali ya Bwana, kwenye swala la kibiashara ambalo limeshindikana, imekuwa ni majanga makubwa, toka, achia roho ya kila aina, toka, achia katika jina la Yesu. Thank you, Father. Jehova, asante kwa ajili ya sana majira haya. Uimidiwe kwa sababu ya neno lako ambalo umelituma kusema na ulimwengu waziwazi siku hii ya leo. Tunawaombea watoto wako wanapoondoka hapa kwenda kazini na mahali mahali. Tangulia kuvuka mbele zao, Bwana. Wewe uliyetangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua. Wewe uliyetangulia kuvuka mbele za taifa lako takatifu. Tangulia kuvuka mbele za watoto wako. Ubariki njia zao na mapito yao. Baba, ninaomba kwa ajili ya ofisi, mahali wanakofanyia kazi, biashara, na paombea katika siku ya kwanza ya juma, na ipeleka damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bariki siku hii ya leo, walinde na kuwatunza watoto wako sasa na hata milele. Baba yangu mpenzi, ninakusihi na kukuomba uzikubali dhabihu na sadaka ambazo tunazileta madhabahuni pako. Hivyo uibariki kazi ya mikono ya watoto wako. Uzikubali dhabihu na sadaka zetu, Bwana. Utubarikie Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana, ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Tafadhali naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na utumie fursa hii ya baraka kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Toa sadaka yako ungali ukiomba na kunena, unapoenda na kukimbia kazini, uso wa Mungu uwe pamoja nawe. Natumia fursa hii kumshukuru sana mchungaji Sita Emmanuel ambaye amesema nasi neno la Mungu asubuhi hii ya leo, na ataendelea kunena. Mungu akubariki sana mchungaji Sita. Mungu wa neema aendelee kukutunza, na tumepokea kwa moyo wa shukrani sana. Ninawatakia baraka za Bwana na neema ya nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Na nimegundua ya kwamba kadiri unavyoongezeka na kuna watesi wanaokasirika unapoongezeka. Lakini kuongezeka na kuzidi, utaendelea kuongezeka na kuzidi, maana ni ahadi ya Bwana. Haleluya. Basi Mungu wa neema awatunze. Tunafikia mwisho mwema wa ibada yetu ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo.
Uponyaji wake ni mkuu.